Hey guys, good morning za asubuhi. So nataka nije hapa ni introduce hii vlog ya mwezi huu. Itakuwa ni March, ni mwezi wa 3, leo tarehe 5 mwezi wa 3, Jumapili. Yeah, and it's my mchuchu's birthday, Jessica. If you're watching this, happy birthday dear. Okay, so hey guys, mambo, karibuni tena katika siku nyingine. Leo ni tarehe 21, leo ni tarehe 21 mwezi wa 3, na kama mnavyoona kwamba hii sasa hivi ni monthly vlog, sio weekly vlog. Huu mwezi wa 3 kuna mambo mengi sana yanatokea ndani ya huu mwezi, kwa hiyo nikaamua kwamba niwaleteni monthly vlog. Na pia huu mwezi tarehe 23 nadhani Ramadhani inaanza. So kuna content za Ramadhani nilikuwa natengeneza. Leo natengeneza cinnamon. Okay. Leo natengeneza cinnamon rolls, na pia najifunza namna ya kugandisha mkate. Nataka nijue, nitawaelekezeni, nadhani nitawaleteni video tofauti ama katikati ya mwezi ujao nikielezea kama nitaweza. Natengeneza namna ya najifunza namna ya kugandisha mkate. Huu hapa ni mkate ambao tayari nimeshauko nimeufunika kwa ajili ya kuumua, ndio huo wa cinnamon. Umeumuka vizuri. Ndio hapa pembeni. So that's it. Leo nitaonyesheni. Hapa sitaonyesha sana maki, hii ni video tofauti ambayo kama unaangalia hii nadhani tayari itakuwa tayari imeshaonekana hii video, maybe not. So nataka nitengeneze hizi cinnamon rolls. Nimalize, nitakuwekeni clips kwenye kugandisha nikiwa na figure out, lakini kutakuwa na video yenye maalum ikielekeza kama nikiweza. And then nataka nipike moyo wa kuku. Mioyo ya kuku. Yeah. Nitaonyesha ngoja nimalize hapo then tuongee kuhusu mioyo ya kuku. Kama nilivyowaambia hapo awali, nataka nizigandishe, na naanza nizigandishe kwenye tray ama kwenye container. Sasa kama nina container kubwa, yote yako kwenye freezer. Okay guys, nimeshamaliza. Kuna moyo, huu ni moyo wa kuku. Okay? Navijua hope kama mmesha kuchinja kuku kwenu unajua ni moyo. Hivi hapa ndo ninapopika leo. Moyo wa kuku. Unaweza ukavipika hivi vizima kama vilivyo, ama unaweza nzuri. Ama unaweza ukakata hivyo, unakata yani wanachana hivyo, ama unaweza usichana. Mimi sijachana leo. Okay? Kwa ni moyo wa kuku. Glaze hapa ili ya kumwagia juu. Kule pale hii ilikuwa ni sahani tu, lakini nikasema ni bakuli sahani sio kwenye mtumba, maybe it will be durable, and it has done. Okay. Okay, kwa kama mnavyoona hapa sijaiunga, na nimetaka tu niunge hivi vitunguu vingi, karoti, basi. Okay. Kwa hiyo hapo moyo. Hapo moyo.
Unachukua Shela, hujaona hili jagi? Hawajamia bado. Ndio ndio wao ndio. Kule ndio stand. Jana uko barabara ya rami. Kuna hapo. Huko tunamiliki. Ya chako. Karibuni sana, sherehe yetu ndio ilibisha kwanza.
Karibu wote ukumbini, mabibi na mabwana, katika sherehe yetu ya kidato cha 6 ya 2023. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Sasa DJ, ninaomba tuwape burudani tena kama dakika 5. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya masaa haya mazuri, masaa haya asubuhi tulivu. Nasema ni wewe pekee ambaye umeruhusu watoto wako tukusanyike ndani ya dari hili. Yesu wa mbinguni, tunazidi kusema asante kwa ajili ya kila kitu. Katika masaa haya Yesu wa mbinguni, tunapoenda kuanza sherehe yetu, tunaomba ukapate kuwa pamoja na sisi, ukapate kutuongoza vile tutakavyokuwa tunavifanya, tukafanye kwa ajili ya mapenzi yako. Ndilo ombi na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Karibu sana, sherehe yetu imekwisha kuanza. Lakini tunaweza kutuma salamu za pongezi, best wishes kwa basi. Baada ya hapo, mimi naomba nikaribishe mgeni rasmi. Lakini mimi sina mamlaka hayo. Naomba nikaribishe mkuu wa shule, alafu atakaribisha mgeni rasmi. Kidali. Sisi papatia. Kuna kwa the camera. Na kidali. Karibu. Angalieni sasa. Bwana haujavaa taji mpaka kigelegele. Kamera ina shut down. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap. Dance, zunguka hata. Dance. Kamera ndo ina blink. Malizeni. Yeah, show me the congratulations. Show me the congratulations. Funny cheese.